Najua unaenda mjini. Unaenda kusoma. Kule mjini kuna vishawishi vingi. Ninachokuomba kazingatie masomo. Umeona kuanzia tu darasa kwanza hadi la saba. Tumemaliza ng'ombe wote. Tumeuza kwa ajili yako. Sasa huko unakwenda kwanza kidato cha kwanza. Angalia, hapa nyumbani hata kuku wote wataisha. Ninachokuomba ukazingatie masomo. Masomo ni bora ukafaulu kwa kuangalizia kwa mwenzio ili tukomboke. Brother, hey father. Ni copy na kupestia. Na hebu kama utakumenielewa. La kwanza hadi la saba tumemaliza ng'ombe wote. Sasa kidato cha kwanza hadi cha nne tutamaliza kuku. Ninachokuomba mambo ya sigara, simarijuana, wasikiage tu wenzio huko. Nganyo kote gombelike. Kange gonyeliwe sinajoba. Dengu fikie koro kama nyirege fijwe sukuru. Wala wangu. Nashukuru sana. Tuende ni kufikisha mungu kende. Lakini pia, mungu mesikia kini nicho kwambia. Umeelewa kwa makini. Misie nikaja kupigiwa simu harafu. Simu unaenda kuomba kwa mwalimu. Kwa mwalimu unaomba, unanipigia, unanieleza. Vizuri tu mimi naelewa. Umenielewa? Nimesema nini kama utakuwa umenielewa? Simu inatoa mwalimu. Una uhakika? Nimekuelewa mjawa. Swala la masomo? Nizingatie kwa makini. Binti? Naona kama somo katika maisha yangu. Na nasikia mjini kuna Freemason. Freemason wakimbie. Wakimbie. Naomba ukasome mwanangu, angalia maisha tunoka haya. Ni magumu, nalia, naumia, kasome. Kasome, na sisi tuwe kama akina Ambonisie pale. Masomo mema. Asante. Ambele kile. Njoo, ambele kile, njoo. Naomba unielewe kile nilichokuambia. Sawa mzee wangu, nimekuelewa. Naomba na kuomba, mama yako yupo ndani pale analia. Hana chochote. Baba. Nimekata tiketi baba. Nitachelewa gari mzee wangu. Nimeshakuelewa, nimeshakufa kwamba mimi ni mtu mzima. Nitambua. Nashukuru, nashukuru ambariki. Ah, masomo mema. Sawa. Asante. Ambekire. Naomba unisikilize. Zamani sisi wakati tunasoma, tulikuwa nasikiliza sana ushauri wa kina baba. Sawa. Umeniachia tu pale nyumbani. Vinyesi vya ng'ombe, ng'ombe wote nimeuza kwa ajili yako. Ambelekile, kasome Ambelekile. Kasome Ambelekile, kasome. Naumia mimi Ambelekile. Nikuelewa mzee wangu, nishajua unataka nini katika maisha yangu, mimi niokewe. Naomba ukasome, ukasome. Basi sawa, naomba. Kama nyile sukuru. Kwisoje ntajeri Ambelekile. Kama nyile Ambelekile, ngurera matosi. Haya Ambelekile. Ambelekile! Father, nini tena? Njoo Ambelekile, utakuwa umenielewa yote Ambelekile. Eh? Ambelekile, kasome. Kasome Ambelekile. Baba, sasa kwamba kuchimua, sawa. Nimechoka. Labda nikwambie kuchimua, sawa. Umechoka kwa kunisikiliza basi nikwambie hii safari yako itakuwa ina alama. Mfano hivi, mimi sisafiri na kusema kwa nini sitaki. Mambo kwa gani kama mnakosa kabila lako bwana? Mambo gani sasa? Nenda wewe kasome. Mwe Ambelekile umwe.